Watu wa Mungu, nimekuwa nikijua kwamba ninahitaji kwenda kanisani kulingana vile wazazi walinifunza. Nimekuwa nikijua kwamba kile wazazi wanakisema ni kizuri. Ni kizuri, siwezi kuuliza maana. Ila nilikuwa nafuata tu. Ukiambiwa sisi ni watu wa Catholic, tunakuwa watu wa Catholic, tunakuwa tumefunzwa ile dini imeingia ndani mwetu kama watoto. Sasa imefika wakati, watu wa Mungu, nahitaji kutafuta ukweli. My fellow generation, let us seek the truth. What is the truth? The truth is, dini haiwezi kupeleka mtu mbinguni. Dini haiwezi kukusaidia, ila Kristo anaweza kukusaidia. Therefore, tunahitaji kubadilisha ile dhana ya jinsi wazazi wetu walitukuza sisi, jinsi walivyokuwa wanaamini, nasi tumtafute Kristo ili nasi tuwe afadhali kuliko hao wazazi. Lakini tukizidi kuendelea kukaa vile na zile dhana walizokuwa nazo, tutakuwa kama wao, tutakufa kama wao, hatutafanikiwa kama wao, na haitatusaidia kitu. Dini haisaidii mtu, ila Kristo anasaidia mtu. Atabadilisha maisha yako. Ukikutana na yeye na umwabudu, umuombe kwa kweli na roho, atabadilisha maisha yako.